Kipindi kinaanza na Iheon na Jiyoung wakiamka baada ya kuangukiana. Baada ya kujirekebisha, Iheon anagundua Jiyoung ameumia mkono na kuanza kumpuliza. Kisha Jiyoung anagundua kuwa Mangunrock haipo kwenye begi lake. Iheon anaahidi atakipata, maana begi hilo alipewa na Songjae, ambaye baadaye alipoulizwa anasema hakukuwa kitabu ndani ya begi hilo. Jiyoung anarudi jikoni ambako anawakamata wapishi wakinywa pombe. Anajiingiza kwenye pombe pia na kuishia kuimba na kucheza nao hadi anazimia. Siku iliyofuata, Iheon anapata habari kwamba Yukun, mjumbe mkuu kutoka Ming Envoy, amekataa kula chakula cha Joseon. Eunucheon anawaambia wafanyakazi wa jikoni vivyo hivyo na kueleza jinsi wapishi wa Ming Envoy wameshindana na wapishi wengi wa Joseon na kushinda kila wakati. Mjumbe wa Ming Envoy anawasili. Yukun anamwambia Iheon kwamba mfalme wake anataka wanawake zaidi na ginseng kutoka kwenye ufalme wa Joseon, na pia wapishi wake watamuonyesha vyakula vitamu na vya kupendeza kweli. Na Iheon pia anamwambia kuwa amemwandalia mpishi mkuu maalum wa kifalme atakayempa ladha hiyo ya chakula halisi cha Joseon. Jikoni, Jiyoung anawaonyesha wenzake siagi aliyotengeneza kutokana na maziwa na anaamua kutengeneza kitu kitamu ili kuwaburudisha wasafiri waliochoka. Hatimaye Jiyoung huwatengenezea mnara aliyouita makaroni kwa familia ya kifalme na wageni. Kila mtu, kutia ndani Yukun na wapishi wake watatu, wanafurahia chakula hicho kabisa. Kisha Yukun anapendekeza ushindani kati ya wapishi wake na wapishi wa Iheon, matokeo ambayo yataamua masharti ya kodi. Iheon anakubali licha ya Jiyoung kutetemesha kichwa chake kwa kuashiria kuwa akatae. Baadaye anajaribu kuizuia, lakini amechelewa. Kwingineko, Malkia wa Dowager Inju anasikia kinachoendelea na anaamua kuandika barua kwa familia ya kifalme ya Ming Envoy, ambayo anadai kuwa na uhusiano wa karibu nao. Prince Jesan, wakati huo huo, anaonekana kuridhika kutazama ufalme wa Joseon ukipoteza shindano hilo na kusababisha kuanguka kwa mfalme Iheon. Anasema mengi kwa Consort Kang, licha ya kufurahishwa na biskuti za siagi alizotengeneza Jiyoung. Katika makao ya balozi ya Ming Envoy, waziri anayeitwa Lord Isung anamwambia Yukun kwamba mfalme wao hana akili timamu na watu wanataka kuchukua nafasi yake. Anaahidi kwamba wapishi wa Ming Envoy watashinda shindano hilo, na hata anamwambia Yukun ajiunge na kuomba kuvuna ginseng yote ya nchi. Gong Gil anamwona Lord Isung akimtembelea Yukun na kupeleka habari kwa Iheon. Siku iliyofuata, Jiyoung huwafanya wenzake kuandaa unga wa pilipili kwa chakula anachokiita gocho, silaha yake ya siri kwa shindano hilo. Iheon anaposikia kwamba Jiyoung anataka kwenda nje kusagisha pilipili zake ambazo atazitumia kwenye shindano katika mji wa karibu, anasisitiza kwamba lazima waende pamoja kwa kujificha. Baada ya mlolongo wa mabadiliko ya kumchagulia nguo, Jiyoung anabadilika sana. Akiwa kwenye nguo za raia wa kawaida, wanajitosa mjini. Wakati Jiyoung anatoa pilipili zake kwa muuzaji kwa ajili ya kusaga, Iheon anaenda kununua hirizi ambayo Jiyoung alikuwa akiitazama. Aliitambua kuwa haiba iliyokuwa ikining'inia kwenye kitabu cha Mangunrock. Tukirudi kwenye ikulu, mmoja wa wapishi wa Ming Envoy, ya Feitiu, anafika kwenye jiko la kifalme. Anakejeli ufundi wa wapishi wa kusakata na wanaamua kushindana naye. Sokoni, Jiyoung na Iheon huishia kupakana matope kwa kucheza huku wakiokota maua ya irises ambayo Jiyoung alitaka kumpa kama zawadi. Wanaporudi kwenye kasri, Iheon anampa haiba aliyokuwa akiitazama, pia kumpa rundo la vitu alivyomnunulia. Jiyoung anaporudi jikoni na kugongana na Yafeiziu akiwa anaondoka. Jikoni kwake kumevurugika na wapishi wake wote wamevunjika moyo kwa sababu wote walipoteza kwenye ushindani wa kukata vitunguu kwa haraka. Lakini yeye huwapa wote mazungumzo ya kuwatia moyo. Hivi karibuni ni wakati wa kuchagua mada ya shindano. Mada ya raundi ya kwanza inahitaji wapishi kuunda samaki wa nyama ambayo haijawahi kuonekana hapo awali. Mzunguko wa pili unahusisha maneno jua na badilisha. Kwa hivyo, Iheon anapendekeza wapishi washiriki katika vyakula vya kila mmoja. Yaani, wapishi wa Joseon wapike chakula cha Ming Envoy, na wapishi wa Ming Envoy wapike chakula cha Joseon. Mandhari ya raundi ya tatu ni supu na ginseng. Baada ya hili kutatuliwa, Yukun anatoa madai ya juu zaidi, wanawake 100, na ginseng yote ya nchi, ikiwa wapishi wa Ming Envoy wakishinda. Kwa upande wake, Iheon anauliza kiasi kikubwa cha miwa na unga, ikiwa Jiyoung na wenzake watashinda. Yukun anakubali. Wapishi wanapewa siku 5 kujiandaa kwa shindano hilo. Kisha tunamuona Jiyoung akiangalia mchoro wa jiko la shinikizo na kunoa kisu chake. Baadaye, Jiyoung akifafanua dhana ya jiko la shinikizo kwa wapishi wake. Kutokana na uzoefu wake kama mpishi, anasema wanapaswa kupanga raundi zote 3 za shindano hilo mapema. Kwa raundi ya 3, ambayo inahitaji supu, ana mpango wa kutengeneza ogolge samgyetang, ambayo inahusisha kuku iliyojaa na mchuzi uliopikwa kwenye jiko la shinikizo. Jiyoung kisha anamwomba Iheon amsaidie kutafuta Jang Yong-sil.
rejeleo la mhandisi na mvumbuzi halisi katika historia ya Korea, ili kutengeneza jiko la shinikizo. Kweli, hayupo tena, lakini mzao wake Jang Chun-saeng yuko. Lee anamruhusu Ji-young kwenda mjini, akiandamana na Song-jae, kukutana na Chun-saeng na pia kukusanya viungo vipya vya shindano hilo. Walakini, kuonekana kwao wakienda pamoja kunamsumbua Lee, na hivi karibuni anajificha kama mtu wa kawaida, pamoja na Gong-gil na mlinzi anayeitwa Su-hyeo. Lee anamrudisha Song-jae kwenye kasri, ambako yeye na baba yake wanawaambia mawaziri wengine kwamba mfalme hayuko sawa. Hata hivyo, ukweli wa mambo unamfikia Prince Jaesan. Akihisi udhaifu, Jaesan anaamua kupima uwezo wa askari wake, ambao wamekuwa wakifanya mazoezi kwa siri. Anawaamuru kumuua Ji-young. Sherehe ya wasafiri hatimaye inafika nyumbani kwa Jang Chun-saeng, ambapo wanajifanya Lee ni Song-jae. Walakini, Chun-saeng haoni huruma sana na washiriki wa familia ya kifalme. Mwishowe, Ji-young anampa kidokezo cha kupika ambacho hubadilisha mawazo yake na kumsikia. Lakini anaamini kuwa familia ya kifalme huwatupa watu baada ya kuwatumia na anakataa kusaidia. Huko Jahongwon, Chuwol anampa Consort Kang habari kuhusu Gong-gil. Anafichua kuwa yeye ni kaka mkubwa wa Okdan, msichana mdogo aliyekufa huko Jahongwon. Anamwambia Chuwol amwangalie kwa ukaribu zaidi Gong-gil. Tukirudi ikulu, wapishi wanaona Chef Maeng akimfundisha Gilgeum jinsi ya kukata vitunguu. Lakini yeye ni mkali sana juu yake hadi humfanya alie machozi. Kwingineko, Yafeitiu anaenda kwa Prince Jaesan na kuomba wafanye biashara. Huko kijijini, imepita siku moja baada ya majaribio yao ya kumshawishi Chun-saeng, mvua inaanza kunyesha. Hii inampa Ji-young wazo. Kwa usaidizi wa Gong-gil na mlinzi wa Lee, anatengeneza pajeon ya Dongnae, nje ya nyumba ya Chun-saeng, chakula kinachofurahiwa zaidi wakati wa mvua. Harufu hiyo inamvutia haraka, haswa kwa kuwa hichi ni chakula cha nyumbani katika mji wake wa Busan. Anafurahia chakula na Ji-young anatumia fursa hiyo kuzungumza kuhusu jinsi watu watakavyomthamini mjomba wake, Jang Yong-sil, katika siku zijazo. Hotuba yake ya kupendeza inafanya kazi na Chun-saeng anakubali kufanya kazi ya kumtengenezea jiko la shinikizo. Gong-gil anasalia kumsaidia huku Ji-young, Lee na Su-hyeo wakitumia siku chache zijazo kutafuta viungo vipya mashambani. Huku ikulu, Yafeitiu anatumia unga wa pilipili kutoka kwa biashara yake na Prince Jaesan kuandaa mlo wa kwanza wa shindano. Wakati huo huo, Lord Sung ana mkutano na Yukun, ambapo anasema kuwa shindano hilo linaweza lisitokee kabisa. Anadokeza kwamba mpishi mkuu wa kifalme yuko hatarini. Mmoja wa wapishi wa Ming Envoy, anayeitwa Tang Bailong, anasikia hili. Baadaye, anajifunika nguo na kuwasilisha taarifa hizi kwa Chifu Eom na Chifu Maeng, ambao nao huzipeleka kwa Chifu Eunuch na Song-jae. Baada ya kujua kwamba Ji-young anaweza kushambuliwa hivi karibuni, Song-jae anatoka nje mara moja. Tumefika asubuhi ya siku ya shindano. Ji-young na Lee wamekusanya viungo vyote wanavyohitaji. Wanarudi nyumbani kwa Chun-saeng ambako amemaliza kuunda jiko la shinikizo. Walakini, wauaji wa Prince Jaesan wanazunguka nyumba hiyo. Kwa bahati nzuri, uvumbuzi wa Chun-saeng huwaonya mapema. Pambano linaanza na katikati ya yote, Ji-young anapoteza kifuniko cha jiko la shinikizo. Chun-saeng anamhakikishia ataipata kwa wakati atakapoihitaji na kuwaambia wakimbie kwa sasa. Wauaji hubaki nyuma na, mwishowe, ni kuwasili kwa Song-jae ndiko kunakowaokoa. Hata hivyo, Ji-young anapoona mtu kajiwa mbele yake na kuzirai katika mchakato huo. Anapozinduka, anasisitiza waharakishe hadi ikulu kwa ajili ya mashindano licha ya mkono wake kujeruhiwa. Wakati huo huo, Yukun na wengine kwenye jumba hilo wanakosa subira. Tang Bailong anawashawishi wangoje kwa saa chache zaidi na kufikia wakati huo, Ji-young na wengine wamefika ikulu. Duru ya kwanza ya shindano kati ya mpishi wa Ming Envoy na Joseon. Mandhari inawahitaji kutengeneza sahani ya nyama ambayo haijaonekana hapo awali. Ji-young na timu yake walianza kutayarisha mbavu zao za nyama ya nguruwe huku wapishi wa Ming Envoy wakitengeneza chakula kwa kuku aliyekatwa. Hata hivyo, timu ya Ji-young inapata mshtuko inapogundua kuwa gochogaru yao, unga wa pilipili, haupo. Bila kiungo muhimu, Ji-young hubadilisha mapishi kuwa bourguignon ya nyama ya ng'ombe. Mashindano yakiendelea, Yafeitiu analeta unga wa pilipili na kutengeneza mchuzi uitwao layu. Ji-young anashuku kuwa amechukua unga wao wa pilipili. Hivi karibuni, ni wakati wa Lee na Yukun kuonja sahani. Sahani ya Ji-young inapokelewa vizuri sana na anaelezea kuwa ingawa hii ni sahani mpya kwa enzi hii, pia ni sahani ambayo hatowahi kupokea. Hii ni kwa sababu inatengenezwa na akina mama kwa ajili ya watoto wao nchini Ufaransa na Ji-young alimpoteza mama yake muda mrefu uliopita. Mlo wa Yafeitiu, ambao unageuka kuwa si mwingine ila kuku wa Kung Pao, pia hufurahiwa na familia ya kifalme. Yukun anasifu uundaji wake wa mchuzi mpya, layu.
Lakini kabla ya familia ya kifalme kufichua alama zao, Ji-young anaomba kuonja sahani ya Ming Envoy. Baada ya mabishano fulani, anapewa ruhusa na anatambua kwamba Ya Feitiu alichukua pilipili ya unga wao. Ya Feitiu anadai alipata kupitia njia halali na anafichua kwamba alifanya biashara ya mabadilishano na Prince Jesan. Jesan akilazimika kumpa Lee maelezo na anadai hakujua kuwa Ji-young alihitaji. Hata hivyo, Tang Bailong ana hasira kwamba mpwa wake alijua ni kiungo muhimu kwa upande mwingine na akakubali. Sio haki na anakubali kushindwa kwa Ming Envoy katika raundi hii. Yukun anapinga hili na Lee hatimaye anapendekeza kufunga kwa sababu suala la unga wa pilipili. Pia anampa mjumbe wa Ming Envoy faida. Iwapo raundi zote tatu zitamalizika kwa sare, Ming Envoy watachukuliwa kuwa washindi. Mwishowe, Ya Feitiu anaomba msamaha kwa Ji-young pia. Ji-young na timu yake kisha wanajadili mlo kwa raundi inayofuata, ikizingatiwa kuwa hawana pilipili zaidi ya unga. Ji-young anapendekeza waandae bata la Peking, sahani ambayo kwa ujumla huliwa katika mahakama ya kifalme ya Ming Envoy ambayo inaweza kumvutia Yukun. Baadaye, Lee anamwambia Prince Jesan achane na shughuli zake na unga wa pilipili. Kwingineko, Consort Kang anampa ujumbe Chef Maeng na kumkumbusha kwamba anapaswa kuhakikisha kuwa wapishi wa Joseon wanashindwa katika raundi inayofuata. Hata anamtishia kuhusu mama yake. Siku inayofuata, mzunguko wa pili huanza. Ji-young na timu yake wakichoma bata. Lakini wakati umefika wa Chef Maeng kumkata bata vipande makini, anakumbuka onyo la Consort Kang na kuishia kujichana mkono kimakusudi. Kwa kuwa mkono wa Ji-young umejeruhiwa, Gilgeum anachukua nafasi. Inageuka, Chef Maeng alikuwa amemfundisha kwa bidii kwa muda kama huu. Tukirejea nyuma kidogo, inaonyesha kwamba Chef Maeng alimwambia Ji-young kwamba alikuwa ameathirika. Hivi karibuni aligundua kuwa alikuwa Consort Kang ndiye aliyesababisha Chef Maeng kujikata. Kwa sasa, timu zote mbili zinakamilisha sahani zao. Familia ya kifalme walionja kwanza mlo wa Tang Bailong, ambao umetengenezwa kwa Golden Lotus na unafanana na chakula cha hekalu cha falme ya Joseon. Familia ya kifalme wanaifurahia sana. Ghafla anaanza kuzungumza Kikorea na kufichua kwamba alikuwa akitafuta ladha ya mwisho, ambayo alipata katika hekalu la Joseon. Alitumia miaka 5 kujifunza kupika huko Joseon. Inayofuata ni bata la Ji-young la Peking. Yukun anamdhihaki, akisema ni mlo mgumu sana kutayarisha upya. Lakini hivi karibuni analazimika kula maneno yake. Yeye na Lee wote wanafurahia mlo huo, na hata kuleta machozi kwa macho ya Yukun. Baada ya hayo, wanachama wote wa familia ya kifalme huandika alama zao. Kufichua alama za awamu ya pili ya shindano la upishi. Wakati Lee amewapa Ming Envoy alama 8, Yukun amewapa wapishi wa Joseon 1. Lee amekasirika na kumuita Yukun nje kwa alama yake ya uongo. Kisha anapendekeza wapishi waweke alama za vyakula vyao wenyewe. Lakini wapishi wa pande zote mbili wanaamini kuwa hawawezi kutoa hukumu juu ya uumbaji wao wenyewe. Hatimaye, Lee anatangaza raundi kuwa sare. Asante kwa kutazama video hii. Hakikisha umesubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uweze kutazama video zaidi kama hii.